nyingi, yule ambaye alipewa talanta tano akaenda mbele za bwana wake akamwambia, bwana, tazama ulinipa tano lakini nimefanya biashara, nimezalisha zingine tano. Akamkabidhi, akamwambia, vema mtumwa mwema, ulikuwa mwaminifu kwa machache, akampa kumiliki juu ya mengi. Bwana Yesu asifiwe. Yeah. Akaja na yule ambaye alipokea talanta mbili, akamwambia, bwana, tazama mimi ulinipa mbili lakini nimezalisha na zingine mbili ambazo ni faida. Bwana naye pia akamsifu, akamwambia alikuwa mtumwa mwema. Bwana Yesu asifiwe. Maisha yake ya kuishi ni mafupi. Aliye kutanua na kupendeza kama ua. Kisha unyauka na kukauka. Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke. Maisha yake ya kuishi ni mafupi. Aliye kutanua na kupendeza kama ua. Kisha unyauka na akina maelezo wala taarifa. Omba Mungu unikumbuke nami, hata nikilala nilale salama. Omba Mungu unikumbuke nami, hata nikilala nilale salama. Luja Mungu Isaya amezaliwa tarehe 9 mwezi wa 4 mwaka 1994 katika hospitali ya Nkinga mkoani Tabora. Masomo yake alijiunga na masomo ya kidato cha kwanza mpaka kidato cha 4 katika shule ya Kabale Bariadi Sekondari. Hii ni mwaka 2011 mpaka 2014. Shule hii inapatikana katika mkoa wa Simiyu. Lakini pia baada kuhitimu masomo yake katika kidato cha 4 alifanikiwa kujiunga na masomo ya kidato cha 5 na 6 katika shule Kazima Sekondari iliyoko Manispaa ya Tabora mkoani Tabora. Na hii ni kati ya mwaka 2015 mpaka 2017. Alijiunga na masomo ya HGL au tahasusi ya HGL, ikiwa na maana kwamba ni history, geography pamoja na language. Wala taarifa. Ha ha ha. Omba Mungu unikumbuke nami, hata nikilala nilale salama. Omba Mungu unikumbuke nami, hata nikilala nilale salama. Mungu ni mwema sana. Hili ndo dom langu, linaitwa dom la Mkwawa, na hii hapa ndo kivu yetu. Hapa ndipo ninapolala mimi chazani kwangu. Hawa ni marafiki zangu. Huyu hapa anaitwa Happiness Karafinga, ni mcheshi sana. Huyu anaitwa Neema Daudi, yani sifa yake ni mpole, hana usiku mbaya. Huyu hapa anaitwa Irene, anasovu sana. Alafu huyu hapa anaitwa Ernesti, yani jembe langu ndo classmate wangu na kanaji lani darasani. Kwa kweli katika hii hapa cube naishi vizuri sana na marafiki zangu. Pia wote hapa tuliokutana kwenye hii cube tunasoma kwa mmoja ya chijiero, alafu tunapenda sana kusali. Yani tunaishi vizuri, hatukwazani kwazani. Kwa kweli najisikia raha sana nikiwa na marafiki zangu. Naomba Mungu aendelee kutusaidia, tuendelee kuishi vizuri, tumalize salama masomo yetu. Najua hata kabla sijafika Kazima nilikuwa nimeshapata taarifa juu ya shule ya sekondari Kazima kwamba ni shule moja nzuri, inafaulisha wanafunzi. Kwa hiyo nilijisikia raha sana kuchaguliwa Kazima Sekondari, tena kwenye combination ya HGL. Ikifika usifanye moyo kuwa mgumu. You show our things we never knew. We hope to share.
is on double time. We had joy, we had fun, we had season in the sky. But for all time is gone, like a season double time.